Boss, vipi? Mko salama? Nashukuru nimeamka salama. Haya, nasikia mnaambiwa mtoke. Ndugu zangu, nitawaambia kitu kimoja. Mimi sina mahali wa kuwakodishia, sina kazi ya kuwapea. So kama hapo mmeambiwa mtoke, mtafute tikiti mrudi Kenya tafadhali. Mimi sijaiona mwanaume wa kukataa kazi, sijawahi kabisa. Naanza kuona nyinyi, sijawahi. So guys, kuna video tuliona pale TikTok, kuna Wakenya walikuja Doha na tumewatafuta tusikie side yao ya story, cause kulikuwa na hiyo mjadala, waliletwa na agent, kumbe agent aliwa promise kazi but hakukuwa na kazi. Waliandikiwa cleaner, wengine wakaandikiwa security, wengine electrician, but kufika hapa wakapata wote ni mjengo. But hiyo ni story niliona TikTok. But sasa juu wako hapo, acha atueleze wenyewe, but tutaanza by introduction. Kila mtu atueleze anaitwa nani, anatoka pande gani wa Kenya, na tutaanzia hapo. Sasa tuanzia pande hii. So niaje, mimi naitwa David Kalama. Nimetoka Shanzu, Mombasa, Majawani. Na mimi naitwa Wambua. Nimetokea Ukunda. Mimi naitwa Mbarak, natokea Ukunda. Naitwa Hassan Rajab, natokea Magongo. Ya, mimi naitwa Omar, natokea Ngombeni. Naitwa Salim, nimetokea Likoni. Mimi naitwa Juma, natokea Ngombeni. Naitwa Abbas, Nairobi. Naitwa Muhammad, natokea Mombasa. Naitwa Maxwell, natoka Mombasa. Mimi naitwa Said, nimetokea Ukunda. So mwasikia jamaa wote ni watu wa Mombasa, isipokuwa wa Nairobi mmoja hapa. Sijui alienda kufanya nini Mombasa. Ulipata kazi through Mombasa ama Nairobi? Nakuru then Nairobi then Mombasa. Okay. Now hawa jamaa atauliza tu swali moja. At least kila mtu atashare ile experience yake. So kuna yule alikuwa kama chairman. Sijui ni wewe ndio ulitwa David mwenye tuliweka video TikTok. Ndio huyu director. So atatuambia story ilikuaje mpaka ukajipata Doha. So on behalf of others, unaweza tuelezea tu kwa kifupi kulikuaje? So mimi nilienda kwa ofisi ya Alwajib iko Mombasa pale opposite Makadara ground, na nikaulizia kazi. So nilipofika pale wakanielezea kwamba wako na kazi za cleaner na security. Lakini sasa kwa upande wangu nikawa nimependekeza kazi ya cleaner. So wakaniambia kwa cleaner itabidi sasa nilipe down payment ya hiyo commission, kisha baadaye visa ikishatoka nimalizie hiyo commission. So tukakubaliana pale, nikatoa down payment ilikuwa tarehe 13 December last year. So baadaye sasa nikaacha passport yangu pale, nikarudi nyumbani kingoja visa itoke. By January visa yangu ikatoka, na wakanipigia simu wakaniambia visa yako imewekwa kwa online, kwa hivyo sasa nafanya ile malizia ya commission. So nikaenda pale nikamalizia commission, na nikawa hasa wakaniambia within 2 to 3 weeks safari yako itakuwa iko tayari na utaondoka. Nikamwambia ni sawa. So nikarudi na nikawa nangojea safari yangu. Nimekaa kutoka January mpaka ikafika Ramadhani, nikawa nikiuliza, naambia kampuni haijakuwa sawa, kwa hivyo ikiwa sawa watanipigia simu anielezee. So nikamwambia it's okay, nikasubiria. Sasa juzi tu last week but one, walikuja wakanipigia simu tu ghafla, wakaniambia sasa tiketi yako it's either leo, ilikuwa Saturday jioni, the following day ambao ilikuwa Sunday, ama tukate Monday. Nikamwambia mimi sina shida, kwa sababu sasa pia nimekuwa na pressure za madeni, kama safari imefika mnaweza mkakata hata kama ni kesho. So akaniambia it's okay. So nikakaa nikalala nikakaa hiyo siku, wakanipigia simu wakaniambia sasa jitayarishe, safari ni kesho. So mimi nikatoka nikajitayarisha, nikafika, wakaniambia ukuje kwa ofisi na ukiwa umejitayarisha na 6000 ya clearance airport. Sasa nikajaribu kung'ang'ana, nikakopa, sababu sasa unajua pia ilikuwa ni kitu wa ghafla, kakopa na nikafika pale na hiyo 6000 asubuhi ambayo ilikuwa Sunday. So nikafika pale nikapata wenzangu hapa pia wako pale watano, na tukangoja mhusika mkuu ambaye alikuwa ni Abu, alikuja akatuchukua pale kwa ofisi,
na akatupeleka mpaka airport na tukaabiri ile ndege. Tulikuja mpaka Dubai, tukalala huko Dubai, tukamkia ndege yetu ya kuja Doha ikawa ni saa 3 asubuhi. So tukachukua ndege kule Dubai, tukafika Doha. Kufika Doha kuna mmoja wetu ambaye alikuwa amepewa namba ya mama fulani ambaye anakaa huko Qatar, ambaye ni kama huwa wanashirikiana naye katika hizi kufanya hizi kazi zao. So tumefika pale Doha, tulipompigia mama akatupia namba ya mtu mwingine, akasema pigeni huyu mtu ndo atakuja kuwachukua. Akasema it's okay. So tumempigia ule jamaa, yeye akasema chukueni taxi na akatumia location. So tukachukua taxi hapo, tukaenda mpaka huko mahali. Ilikuwa ni mahali mbali sana, karibia around 18 kilometers. So tulipofika kule, immediately tunafika kwa gate, tunaambiwa sasa you have to weke bagi zenu na mjitarishe tatu tunaenda kazi. Tukawa tunashangaa, kwanza mazingira yenyewe ni mazingira ya maajabu. Pale ni vyuma, mawe yamejaa pale, tunashangaa. So tukaambia tumekesha sababu ndege yetu ilikuwa si ndege ya straight. Tumekuja kwanza Dubai, tukakesha, tumechoka, tunaomba tupumzike, kisha kama ni kazi mpangilio wa kazi tuangalie kesho ndio tuende kwa kazi. Wakawa wanajaribu kutuforce kwamba tuende kazi the same day, lakini tukaambia tumechoka, tuwezi tukaenda kazi hiyo siku. Wakasema ni sawa. So wakatuonyesha mahali tutaingia hapo, tukaingia tukaweka bagi zetu. So wakaanza kutupatia program zao kwamba chakula hapo nafaa tujisimamie tuangalie vile tutakula. Wakatupatia pale pesa kidogo tununue chakula. Tukanunua chakula pale, tukapika, tukakula. The following day wakatufuata pale, wakasema tunaenda kazi. Kazi tulishangaa, kwanza tukua na makubaliano kabisa na hiyo kazi, na hatukua tunajua, yani hatukua tuna picha kamili yani hiyo kazi. So wakatuchukua mpaka kwa hiyo kampuni mbali, pia kutoka hapo mahali kwa tunakaa mpaka huko ni mbali. Kufika pale tunaangalia kazi ni kazi ya mjengo. Tukajaribu kuulizia safety, labda viatu ama gloves ama zile kofia helmet hizo. Wakasema hawa provide vitu kama hizo. Kwanza kama ukiwa mgeni pale ufai kuongea, yani utafute vitu kama hizo. You have to work according to vile hao wanafanya wenyewe. So tukajaribu kujikaza na ile kazi tulikuwa tunashangaa. So tumetoka kule tukaa, yani tunaelewa tunashangaa kwa sababu hiyo kazi ambayo tumepata pale sile kazi ambayo tulikuwa tumekubaliana katika agreements zetu kule kwa ile agency. So tukajaribu kurudi kwa agency yetu kuelezea kwamba mbona tumepata kazi huko ni kazi ya mjengo, na ni kazi ambayo iko very tough tu, hatuna safety nini. Wakatuambia nyinyi jaribuni kuvumilia na hiyo kazi, maana yake Doha sasa ni kubaya, hakuna kazi na hiyo ndo kazi ambayo imepatikana, kwa hivyo endeleeni kufanya hiyo kazi. Sasa tukaendelea na kazi. Baada ya siku mbili tumeenda kule, kuna mmoja wetu alikuja akaanguka kwa shimo pale, na akawa katika ile hali ya maumia, amechomeka na chemicals, tukamtoa. Na imagine wale watu wako pale, hata ukielezea kwamba kuna mmoja hapa ameumia, wanasema hapa you have to work. Kwa hivyo kama utasema umeumia na unataka ulale, zile siku zenye utaenda kulala hatutalipa. Kwa hivyo you have to be strong and work. So tukaangalia katika ile mazingira, pia hata mazingira ya kazi kwa na afya yetu peta itadhoofika. So tukawa na wasiwasi kati yetu, nasema kwamba hatuko comfortable. So katika hali hiyo tukajaribu tunataka utaratibu, yani wao kampuni, hata kama ni makubaliano, hata mshahara tujadua ni ngapi tunalipwa, kwa sababu tukienda kazi hatuna hata mahali tuna sign. So katika hiyo hali hao jamaa wakatufuata, wakasema wataka passport zetu. So wakachukua passport zetu, wakasema enda kuscan watoe copy, then sasa waturegeshee passport. Zikaenda, hawakuturegeshea, wakaenda nazo. So tukawa tunaulizia passport zetu ziko wapi, wanasema passport zenu tutawaletea. Tumekaa katika ile hali sasa, tukasema kama ni hivyo basi sisi hiyo kazi yenu sisi hatuendi, kwa sababu sisi hatukuja kwa hii kazi. Kwanza tulikuja kwa cleaner na wengine wetu walikuja na security. Hata commission tu pia tulipa tofauti kulingana na kazi ambayo tulikuwa tumeapply. So walipoona vile wakaja wakanichukua asubuhi sana, hata nilikuwa bado nimelala, akasema wewe twende kwa ofisi uende, kuna mkubwa uko anakuita. So nikaenda, nifika pale kwa ofisi, wanantolea wametoa nani simu wanarecord. Nikamwambia mimi kama mtanirecord mimi hakuna kitu nitaongea, kwa sababu sijui ni ya yenu ni nini mambo mfanye kama niletea hapa. Kwa hivyo mimi kama namba kurekodiwa mimi sitaongea chochote. So yeye akaniambia kuna video ambayo sasa ilitumwa katika mtandao, na nataka nyinyi msafishe jina yenu, msafishe jina kampuni kwa hiyo video. Kwa hivyo itabidi sasa uongee, useme tu kampuni ni nzuri, na hii kampuni haina shida yoyote, kampuni imewekwa katika mazingira mazuri na hakuna shida yoyote. So mimi nikamwacha tu akaongea katika video, mimi hakuna kitu hata nilijibu. Akamaliza nikamwambia sasa kama ni hivyo basi itabidi mtupatie passport zenu na upigie ule mhusika ambaye alikuunganisha sisi na sisi saje tuchukue, maana sisi hatujui hata kama tukitoka hapa kulingana zile condition ambazo mnatupatia tutaenda wapi. So
tukakaa huko mpaka usiku, tukatoka nao tukarudi kwa accommodation, tukafika huko akawa amebeba passport. Akafika pale akauliza kila mtu are you ready to go? Tukamwambia wapi? Hasa tuwezi tukatoka hapa mpaka utuunganishe na ule mwenye ambaye alitukanisha sisi akatuleta huko. Wakapigana simu na huyo mama akaongea, hatukujua kama aliongea nini. So katika ile hali tumekaa pale tunashindwa, tunarudia hasa agent, tunamwambia agent ambaye ni Bilali, tunamuelezea hiyo hali. Bilali anatuambia hasa lazima nyinyi muendelee mfanye hiyo kazi kwa sababu hakuna kazi, Doha ni kubaya. Hasa katika ile hali pia unajua hasa unakuwa stress kwa sababu sisi hasa hatukuchukuliwa mahali tukiwa tunaombaomba kule Kenya. Sisi tumetoka katika familia zetu na tumekuja huku kwa nia ya kupata kazi tuweze kujisaidia. So tukawa tunashangaa. Tukawa tunashangaa katika hiyo hali. Na tukajaribu kumwambia, anasema sasa kwanza kuna nyinyi endeleeni kufanya hiyo kazi, kukifunguka mtapata kazi nyingine. Tukamwambia sasa lakini katika hii hali hata conditions za kule kazi si nzuri. Kwa hivyo kumaanisha hata mmoja wetu akiumia, hata kama kumekuja nafasi nyingine, mtu labda amvunjika mkono kule ama mguu, akienda medical atapita kweli? Akasema sasa hayo mambo ya medical ya kuanguka ama kupita ni mpango ya Mungu. Akasema sasa ni mpango wa Mungu, lakini sasa kulingana na hiyo kazi, hizo ni vitu ambavyo ni obvious certain zilizofanyika, hata TB kule unaweza kupata kulingana na mazingira ya kazi. So ikawa ni challenge sasa walipoona hivyo, sijui kama walikuwa wana communicate. Yule jamaa pale amekuja ametutoa, ametuambia sisi hatujui kwamba hizo visa zetu yes, sio kampuni ambayo ilitutumia. Na kwa hivyo haitujui, wakatukana pale wakatutoa nje. Tukamwambia basi tuangalizie hata kama zile siku zetu tulifanya, kwa sababu hata tunatoa hapo mahali tujui tuende wapi, hatuna hata fare. Akatupatia hapo fare, akasema nyinyi chukueni muende mahali mnaenda na tunafunga mlango. Akatolea vitu zetu nje na hivyo ndo ametutupa nje. So katika hiyo hali tuka tunahangaika tujui tuende wapi. Bahati nzuri mmoja wetu ambaye tuko naye hapa, yeye alikuwa na namba ya simu na mwenzetu ambaye pia alikuwa amesafiri kitambo yuko huko, ndio akampigia simu. Ndio tumehangaika usiku, jana usiku tumehangaika, tukao tunajua kwa mahali. So tumekuja, ndio kwa bahati nzuri yo jamaa ametupokea, tukapata malazi, ilikuwa usiku sana. So ni hivyo. Pole. So kwa hiyo story umesikia, na maybe tungetaka kujua kutoka kwa mmoja wenu ama kwa kila mtu, alipa commission ya ngapi na ile kazi alikuwa ameandikiwa kwa contract, na kama ulipewa hiyo contract ukasoma kutoka Kenya na zile copy maybe mko nazo, kama wewe ulisign contract ya nini? Mimi nilisign contract ya cleaner. Na huyu mwingine na commission ilikuwa pesa ngapi? Commission ilikuwa ni 150. Na huyu mwingine brother? Mimi nilisign contract ya security. Commission ilikuwa ni 200,000. 200,000. Mimi nilisign contract ya cleaner ilikuwa 150. Mimi nilisign contract ya security, commission ilikuwa 180. Mimi nilisign ya cleaner 150. Nilisign ya cleaner, commission 150. Nilisign ya cleaner, commission 180. Cleaner, commission 150. Mimi nilisign ya cleaner, commission kato 170. Nilisign cleaner, commission 150. Mimi nilisign ya cleaner kato commission 150, na hizo expenses zingine hapo alisema pia tukatoa like 10,000 ingine hapo, so ni 160. We mmesikia, saizi Kenya imekuwa moto na imekuwa very difficult for everyone. Kila mtu unasikia mtu amelipa 200,000, 200,000 kwa kazi ya security, but kufika mtu amepewa kazi ya mjengo, wengine hata hapa hawana kazi. So kuna ule jamaa umetaja ulisema alikuja kabla ya wewe ama before you, na aliwa host ni mgani huyo? Sawa. Haya, acha atatuambia vile alikuja pia yeye, juu sasa yeye amekaa, alikuja muda gani na amekaa muda mgani bila kazi na alipata kazi gani? Nilikuja tokea January, mimi have 6 months now. Sijapata kazi, ni kulala tu na kuamka. Kula shida. Kula ni shida, pesa ya chakula ni shida, yani kuletwa. Mpaka ikufikie unamaliza wiki mbili, na ikifika hapa ni shilingi 50. Ni survive na wiki mbili. Mali kwa kulala pia sometimes natolewa nje. Room zinafungwa na mwenye nyumba.
So kama vile mlikuja kutoka Kenya mkafika hapa, ile pale mlipokelewa, huyo jamaa si ndiye alikuwa amewapea visa kutoka Kenya ama ni nani aliyopea visa? Huyo jamaa Bilali, huyo Bilali ndiye alitupatia visa. Huyo ni agent kutoka Kenya? Eh. Aya, sasa kuna ile kampuni ilikupokelea hapa yenye ilitumana visa kutoka Qatar kuja Kenya. Mwenye alikupokelea airport alisema anakuja kupa kazi, ndiye alikupokelea ama? Sikupokelewa na mtu mwenye ananipa kazi, nilitumiwa mtu tu akanipeleka kwa rental mimi. Yaani sikukutana na kampuni yoyote. Mm-hmm. Nilitoka Kenya nikaingia kwa rental direct. So hujaipatana na kampuni yoyote? Sijapatana na kampuni yoyote. Sasa nyinyi wote hivi, vile mko wote hivi, hakuna mwenye alipokelewa na kampuni yenye ilituma visa? Example, visa yangu nilitumiwa na ABCD. Nafaa kupokelewa na ABCD. Wewe kama wewe brother, ulipokelewa na kampuni yenye ilikutumia visa ama? Mimi hiyo kampuni sijaiona, hiyo kampuni na visa yangu yasema ni market manager. Cha ajabu hawa ndugu zetu, mimi nilienda ofisini kwao nikamwambia mimi ni labor na mimi ni ex Qatar, nishia kufanya Qatar. Cha ajabu wamenitolea visa ya market manager, sawa, na mimi sikwenda na dokumenti yote kwa ofisi, na mimi nilikuja kwa kampuni. Nimekuja kwa ofisi yao, sawa, na hiyo Qatar nilivyokuja sijaiona hiyo kampuni na mami nitumia visa. Na kampuni yangu inaitwa ni kampuni ya chocolate na na kampuni yangu iko hapa Qatar, umeelewa? So kitu cha kushangaza, hawa ndugu zetu kina Bilali na Abu, kama visa wanazitoa visa na kampuni hakuna, kwa nini waje kututesa huku? Kwa sababu mimi sio mwanzo kuja Qatar, mimi ni ex Qatar. Kisha kuja Qatar nikakaa miaka 4 Qatar. Cha ajabu sasa hawakwambii wakati naenda ofisini, siku ya kuondoka ndio kwambia wewe unja kukaa wiki moja au mwezi moja ndio mwanza kazi. Na kampuni, by the way, mimi najua kampuni ni siku moja umeingia, siku ya pili ndio anza kazi, wa sign contract ndio anaanza kazi. So ukifika kwa ofisi yao siku ya kuondoka hawakwambii, wakwambia ile siku ya kuondoka, bwana unaenda kukaa Qatar wiki moja. Kama mimi nilikuja Ramadhani 14 15 nikaingia Qatar, wakatuambia tusubiri paka Ramadhani ishe, after Ramadhani ndo tutaanza kazi. So Ramadhani imeisha, Idi mfungo mosi, Idi mfungo pili, Idi mfungo tatu, ni sasa niko na 3 month. Hiyo kampuni sijaiona, wala sponsor wangu aliniletea visa sijamuona. So tuko tu hatujielewi. Sasa kulingana na zile point mimi napata kutoka kwenu, ile agent yenye iliwaleta kutoka Kenya iliwatengenezea visa lakini hamna kazi Qatar. Yeah. Sisi visa ambazo tulitengenezewa, karibu kila mmoja ankuja na visa kivyake. Pili, katika ile visa profession unaandikiwa, kama mimi personally niliandikiwa electrician, lakini in real sense that is not my profession. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeapply kama cleaner. Na in real sense ukifika hapa, ile kampuni ambayo wanakupeleka pia hiyo kampuni haikurecognize, since hiyo kampuni haikukutumia visa. Kampuni ambayo ilituma visa ni tofauti na ile kampuni ambayo unakuja unawekwa ndani, ambayo ni hiyo ya construction. Alafu unakuta kazi ni ngumu, na pia hiyo kampuni haikurecognize, meaning hata identification card hautapata. Ya hapa Qatar ID hawezi ipata, maana zile documents zinamaanisha inatakana kuwe na vibali ambavyo vimetoka kwa ile kampuni ambayo imekutumia visa, ili hii kampuni nyingine ikuprosesie. So sisi tuko tu hapa, we are roaming here in Qatar, na in fact ni it's very difficult. Unajua fadhali upate shida ukiwa katika nchi yako, lakini usipate shida kama uko nchi nyingine. Na ningependa kuaji sana nini aliwaji budgets chini ya Abu na Bilal, bana afadhali uambie mtu aji sacrifice. Watu wanachukua loans ili mtu akuje apate kazi ambayo inaweza msaidia. Mtu anauza motorbike, mtu anauza tuktuk, mtu anauza shamba, akuje hapa ukiwa umempromise kwamba anakuja kupata kazi, akijua maybe akifika hapa ata hustle aregeshe ile plot yake, aregeshe tuktuku yake ama pikipiki yake. Lakini anakuja anafika hapa anakuta mambo ni tofauti sana. Mtu amekaa 3 months 6 months ako Qatar, ako na familia, ako na watoto,
You can imagine the situation is very difficult. Unakuta mko kwa nyumba, you are congested. Hali ni kama hii yenye mnaona. Jamaa food hapa kufeed watu kama hawa ni ngumu, na hawa jamaa washughuliki. These guys are very rude when it comes kwa communication. Wakati mnataka ku seek assistance na the agent, the agent anaongea vibaya sana, anajibu yani it's as if yako comfortable na hana msaada wote vile anaweza kusaidia. If you are asking an agent, wewe hauna saizi chakula na umeishiwa, alafu agent anakuuliza kama kuwa yeye anasikia raha gani kama wewe uko Qatar na wewe ndiye amekuleta Qatar, an expect umjibu nini? It is so sad. Na hawa jamaa wa stop hiyo kitu, wakome kabisa. Hata kama ni pesa za watu waache, afadhali you better take money, lakini hakikisha huyo mtu umemsatisfy na ile kitu ambayo umemwaahidi unakuja kumfanyia. Pili, wahakikishe kama umeleta mtu hapa, mlete na ile kazi ambayo umemleta, mpatie hiyo kazi aifanye. Usilete mtu umemleta na kazi nyingine unakuja kumpatia kitu hata hana idea kabisa. It's so bad. Alafu pia mtu ana experience na hiyo kazi, inakuwa ni kama umemweka katika mitihani. Saizi hao jamaa wametupanish sana na wame really punish watu wengi, because tuna familia ambazo tunategemea, tuna watoto wanasoma, na pia tuko na jamii zetu ambayo ni familia yote kwa jumla. It's so bad and it's so sad. Wakati unafikiria ukiwa katika hali kama hii na uko nje. Kuna hata ile voice nilisikia, maybe mlikuwa mnacheza hapa awali mkiongelesha huyu jamaa kutoka kwa agency. Sasa sijui nani alikuwa na communicate na yeye. Ndugu yangu hapo anaitwa David, but voice yenyewe ndio hii. Mimi sina mahali kwa kuwakodishia, sina kazi ya kuwapea. So kama hapo umeambiwa mtoke, mtafute tikiti mrudi Kenya tafadhali. Mimi sijaiona mwanaume kukataa kazi, sijawahi kabisa. Naanza kuona nyinyi, sijawahi. Na kazi yenye anasema, na kazi yenye anasema watu wamekataa, na kazi yenye anasema watu wamekataa haikuwa kwenye agreement yenye watu walilipia hiyo commission. Watu walipa commission ya 150 hapa kwa kazi ya cleaner, wameleta watu kwa kazi ya construction ya mjengo, ambao yeye mwenyewe haezi kufanyia hivyo, ama ndugu yake ama mtu yote mwingine haezi kumleta akamfanyia hivyo. Watu wamelipa pesa kupata kazi zenye wamelipia, not other things. So kama wewe umekaa hapa muda mrefu, me I have 3 months in Qatar. Na sasa document unaelewa, kama visa ya kwanza ukipewa ina kamizi 3 before ndio. Sasa uko na legal document yote sasa Qatar wewe? Hasina. Sina. Ukipatikana na police, it's deportation tu ndo naenda.